kama siku zake zitakuwa zimeisha, afadhali Mungu kama ananisikia achukue mimi, achukue mtoto mbele yangu, lakini asinichukue mbele ya mtoto. Na ujua ameosha ile mwili na hiyo maji umepikiwa chai. Hiyo chai ulikunywa ya majani, si wengine walikunywa chai ya maziwa. Nikamwambia na ukadanganywa chai iliisha, haiku imeisha. Ulipikiwa chai ya majani. Kama wewe ndio umeua bwanako ujue hivyo, unamfuata. Mimi huwa naomba Mungu na bado naomba Mungu kama ananisikia asinichukue mbele ya mtoto wangu, maana atateseka. For 6 years, Margaret Fether was in a happy marriage until her husband died mysteriously and she was forced to undergo a strange ritual to prove that she's innocent. My name is Anya Thira, and on today's episode of Unheard Voices, we've come all the way to Pipeline Embakasi to hear her story. Mimi naitwa Margaret Yaseo. Mimi am a mother of 3. Niko na watoto 3. First born ni msichana. Second born ni kijana. Ako na 23 years disability, msichana kwa 26 sasa. Alafu last born ni kijana pia, ako university. Huyu ako na 20. Nilikuwa nakaa Mukuru kwa Njenga. Lakini venye wamebomoa Mukuru ndio nikatafuta makazi Pipeline. Sasa ninakaa hapa Tanzania, Kenya Builders. Kazi unafanya gani? Mimi huwa nafulia watu, na nikipata pia kazi ya kushona mimi huwa nashona. Sichagui kazi. Lakini najua kushona, na nikipata kufua pia, mtu akiniita kufua namfulia ili nipate mapato yangu ya kila siku, watoto wangu wapate chakula. Na pia niko na disability, anatumia dawa, pia disability apate dawa. Kuja uoga dadi. Kuja baba. Waliniambia hii ni Iplim. Hii inafanya conversion ikue chini, huwa na converse. Alafu na hii nayo ni carbamazepine ama Tegratory. Hii ni carbamazepine. Hii inafanyanga kue active. Mimi maisha yangu tukioana na bwana yangu, maisha ilikuwa nzuri. Niliolewa 1998. Na tukakaa vizuri, tukakuja tukazaa watoto. Maisha ilikuwa nzuri sana ya mapenzi. Na nilikuwa nampenda mume wangu, na yeye alikuwa ananipenda. All of a sudden mzee wangu akaanza kugonjeka. Alianza kugonjeka mwezi wa 8 2004. Hakugonjeka muda mrefu. Gonjeka mwezi wa 8 na alikuwa tu anaumwa na kichwa. Nikapeleka Kenyatta. Akakaa mwezi wa 8, wa 9, nikamtoa mwezi wa 10. Na venye nilimtoa si ati alikuwa amepata nafuu. Alikuwa anaendelea kuwa mbaya. Sikuwa naona mabadiliko mazuri. Daktari walikuwa nasema shida yake ni nini? Okay, wakati niliuliza daktari ilikuwa magumu kunielezea. But wakaniuliza uko strong, nikamwambia mimi niko strong. Kwa sababu kama hata ni mbaya wanielezee, nijue venye nitaishi na watoto. Sasa nikaenda nikaongea na daktari. Nikamwambia nielezee hii shida mzee wangu ni nini. Maana anaumwa na kichwa na ipoi. Unajua daktari hawezi kukuambia direct. Wakaniambia wewe ni kama nani? Mimi nikamwambia mimi ni mke wake. Wakaniambia hii shida ako nayo inaweza kuwa possibility, anaweza kuwa positive, HIV positive. Nikamwambia mimi sina shida. Nilikuwa tunataka kujua, na nikawauliza atapona ama hatapona. Wakaniambia hii stage amefika ni 50% death or 50% life. Margaret, umejielezea kuwa daktari walikuelezea kwamba anaweza kuwa kwa HIV positive. Walimpima wakaascertain ni mgonjwa. Okay, waliniambia kwa hivyo. Mimi unajua daktari akikwambia kitu unafuata yenye amekwambia. Bwana wangu hata death certificate imeandikwa ako positive. But mimi nimepimwa kabisa kila mahali. Mimi niko negative. In fact kwanza nilikuwa nafikiria nimezaa nikiwa na huyu mtoto mdogo, nikaona
juu alikuwa anajikuna kila wakati. Tukaenda kupimwa, nikapata mtoto ako sawa, mimi niko sawa, lakini yeye hata walisema ako positive. So mimi nashukuru Mungu, huwa nashukuru Mungu, naona in case kama alikuwa hivyo, Mungu aliona mimi nikuwe mzima, nibaki na watoto nikilea. Nikaenda nikamtoa Kenyatta, nikaenda akukua kwanza na payments vizuri, nikaenda nikaongea na wao, nikapata social worker, nikaongea na wao, nikajieleza, wakanitolea bwana kwa deni. Penye walitoa, kuna jamaa alisimama na mimi, nikamtoa, nikamlete kwa nyumba. Tulikuwa nakaa Mkuru, tukakaa 3 days, tukasafirisha yeye nyumbani, hata hakuwa anatembea. Kufika nyumbani akakaa 2 weeks, akakufa mwezi wa 10 hiyo 2004 tarehe 25. Nyumbani wapi? Uko Kapsabet. Ilikuwa Monday. Na ile tukifika kwa kifo yake, hakukufa nikiwa naye hapo karibu. Nilikuwa nimemfikisha nyumbani, nikasikia venye walikuwa naongea kunihusu nini. Nikaona watu watani disappoint. Walikuwa nasema nini? Walikuwa nasema mimi ndio ninaua bwanangu, nimemroga. Mimi nikawaambia, nikawadanganya, ameniambia nimuendee watoto. Cause venye nilimbeba nikimpeleka nyumbani, niliacha watoto hapa. So all of a sudden nikiwa hiyo Monday, sasa alikufa Monday hiyo usiku. Nikawaambia ananituma watoto, na wao haraka wakaniambia muende. Nilipotoka nyumbani jioni, nikafika kwa ghetto Tuesday asubuhi. Nikishafika tu kwa nyumba hivi, nikasikia simu inalia. Nikashindwa, wanangu leo anataka kuniambia nini? Nikashika simu, akaniuliza uko wapi? Nikamwambia mimi, nikamwambia mother ndio anaongea. Nikamwambia nimefika kwa nyumba. Uko na nani karibu? Nikamwambia niko peke yangu. Akaniambia chukua hiyo simu upelekee brother yake. Mimi nikatoka tu na simu, nikaenda atua kidogo. Kaenda nikatafuta brother yake nikampea. Nilisikia tu kwa simu akiniuliza, akiuliza amekufa saa ngapi? Nikasikia tu nimeisha sasa. All of a sudden nikaanza kutayarisha watoto, nikapata watoto walikuwa wagonjwa, nikatoka tu na nduru huko, nikarudi kwa nyumba. Wakanifuata, nikalia, lakini nikasema tu sasa sina otherwise. Anapata watoto wakiwa wagonjwa. Bwanangu alikuwa anafanya Cosmos, tulikuwa na card. Nikachukua watoto, nikapeleka hospitali. Kufika Cosmos, nikapata daktari huko, nasi walikuwa wananijua. Wakaniuliza habari ya mzee, nikanyamaza. Nilijipata tu nimeanguka, nimeanza kulia. Sasa watu wakashindwa ni nini. Wakanibeba, wakanipeleka ndani. Watoto ndio hao wako hapo. Niko na watoto wote, mtoto mdogo. Sasa brother yake alikuwa anafanya huko ndani. Wakampigia simu, akamuuliza mwenye alishika simu, ndo wako wako hapa, lakini tumemuuliza habari ya mzee, na akaanguka chini akaanza kulia. Akawaambia bahati mbaya brother yangu amepasa. So yeye ndiye aliwapatia information yote. Hao watu wakaniharakishia, wakanipatia mpaka madawa zenye watoto wakifika nyumbani maji inaweza washika nini, malaria. Nikapewa dawa, nikaharakishwa, wakachukua mtu hapa akanipandisha gari, nikakuja nyumbani. Juu nilikuwa na mtu mwenye alinizindikisha. Kufika tu kwa nyumba, tukaanza kujitayarisha tena hiyo siku. Jioni nikaingia kwa gari, nikafika nyumbani. Tulifika kabla asubuhi hajafika. Na niliacha bwanangu kwa nyumba yetu. But nilipofika nyumbani nilipata wamebeba hiyo, walimbeba kabla hajakufa kulingana na venye niliambiwa. Akakufia kwa mama yake. Kwa mama yake nyumbani? Kwa mama yake, sasa kwa nyumba ya mama yake. Okay. Sasa nilimwacha kwa nyumba yetu, lakini nilipata mwili iko kwa mama yake. Sasa venye nilifika hapo unajua kawaida, ukifika upate mpenzi wako ameenda, lazima uanze kulia nini.
Tulikuwa na my in-laws, nikalia nini, hao wakaingia kwa nyumba. Mimi nikakaa tu hapo nje. Unajua kawaida, ilikuwanga kawaida mwili haipelekwi mochari. Na sikupata mochari, nipata tu kwa boma. Wamemweka kwa kitanda. Nikalialia hapo. Nikaingia kwa nyumba wa mwisho. Na nilipoingia kwa nyumba wa mwisho, nilifanyiwa sarakasi. Sarakasi gani? Nilipata, unajua kwetu mwili, mtu akikufa wanaosha mwili. So, hawa mama juu, huyu mama alikuwa anajua nimeua kijana wake. Aliweka hiyo maji. Ndio akanipikia chai kama sijui, nikakunywa. Hebu tuelezee, nani ulijuaje wamefanya whatever wamefanya? Ndio mandi yangu aliniambia, unajua kuna kitu umefanyiwa, lakini ujue uombe Mungu. Nikamwambia kitu gani? Wakaniambia wamesema wewe ndio uliua bwanako. Nikauliza really wenye nimeteseka Kenyatta? Akaniambia na ujue ameosha ile mwili na hiyo maji umepikiwa chai. Hiyo chai ulikunywa ya majani? Si wengine walikunywa chai ya maziwa. Nikamwambia na ukadanganywa chai iliisha, haiku imeisha. Ulipikiwa chai ya majani. Kama wewe ndio umeua bwanako ujue hivyo unamfuata. Nikamwambia kwa sababu mimi nimeshughulika na bwanangu na roho moja. Na sijaua bwanangu, nitaishi. Na mwenye amenitendea hivyo na Mungu amwangalie. Mimi hii kitu kaniuma. Alikwambia nani amekutendea hivyo? Mother-in-law. So ikafika mahali sasa, si unajua amenong'onezea tu baada ya kutulia. Kaniambia na usiambie mtu. Asubuhi mother-in-law kaniambia, unajua kwenu hatujasema bwanako amekufa. Na unajua kwa sababu bwanako alileta hapa, alipeleka kwenu ng'ombe. Yafaa utoke uende upeleke nduru kwenu. Yaani niende kuelezea wazazi wangu mwenye amenioa ameniacha. Mimi mwenyewe niende, hawakutumana. Na unajua ukitumwa hivyo, kama ningekuwa nimeua bwanangu na nimefanywa hiyo kitendo, singefika kwetu. So nikaenda mpaka kwetu, nikafika. Nilienda peke yako? Nilienda peke yangu. Nikaambia wazazi wangu, tukarudi na wazazi wangu sasa. Nikauliza mama, kwa nini hukuenda kuona bwanangu kama? Akaniambia pana mama, kulingana na mila sifai kufika kwa mwili wa bwanako kabla hujafika. Sasa mimi niliambiwa tu na majirani na wao wenyewe hawakuja kirasmi. Sasa tutaenda, wewe tangulia na mimi nikuje. Nilipotoka nyumbani nikikuja, wacha mvua ilitupata katikati ya safari ndio nifike stage. Na ujue kama mvua inanyesha hivyo huwezi ingia kwa mtu. Mpaka uende tu na hiyo mvua. Maana ukiingia kwa mtu unapeleka kisirani. Nilienda tu mpaka stage, nikapanda gari. Nilipofika tu kwa boma na wazazi wangu walikuwa nakuja. Wakafika pia. Ndio nikaanza tena vita ya pili. Manake mwili iko kwa mama yake. Na hiyo mwili inatakikana nizike kwangu, ndio watoto watapata urithi. Manake nikizika kwa mama yake itakuwa shida. Tena tukaanza vita ya pili. Watu wangu wakasema kama mtazika mwili ikiwa kwa mama yake, wacha turudi na msichana. Huu ni kijana, si mtu ameoa. Tukaleta vita sasa. Kuna pasta mmoja ndiye alinisaidia. Ndiye akamwambia si huwa tunafuata mambo ya mjane, fuateni venye mjana anataka. Ndio nikabebewa mwili nikapeleka kwa boma yangu. Walivutana siku 2. Akifika hivyo ndio tukazika kwangu. Tulipozika tukimaliza hivi tukirudi, nyumba ilibomolewa, kila kitu kabomolewa. Hebu ngoja kidogo, unasema nyumba ilibomolewa. Ni nini ilitendeka exactly? Sasa tukishamaliza kuzika, tumemaliza, nikarudi huko mambo ya remembrance, nikatoka. Walibomoa nyumba, wakasema, yani wakikubomolea nyumba huwa wanamaanisha wewe si wa hiyo boma tena. Manake kama wewe ni wa hiyo boma ufai kubomolewa nyumba, manake niko na wanaume. Na mimi nilizaa wanaume. Sasa wakabomoa nyumba na kila kitu ikakuwa hivyo. Sasa hata saizi sifai kuenda kwa hiyo boma. Manake hiyo boma lazima nikiingia watengeneza tambiko. Kuna wale Kenyans ambao wanasikia jina tambiko for the first time kama mimi. Hebu tueleze ni mila gani ambayo inapaswa kufanyika ndio uweze kuingia kwa hiyo boma? Sasa tambiko ni wakitaka niingie kwa boma sasa, yafaa wachinje kama ni kondoo, wachinje, alafu watengeneze sherehe. Ni kama walikuwa wamenifungia nje, wananikaribisha kwa boma sasa. Na nikiingia tu venye ninataka, siwezi kaa
itabidi nikufe. Sasa inabidi tu niwabembeleze nikitaka kurudi kwa hiyo boma. Lakini mimi naomba Mungu anipatie tu urithi ingine, kama ni pesa nipate ninunue shamba nijenge kwangu. Tangu mazishi ama tangu kufukuzi huko nyumbani kwako mahali ulikuwa umeolewa, ushaiongea nao tena your mother in law na siongeangi na wao. Hapana. Sababu ukiona mtu alikutendea vitendo kama hiyo, ukijipendekeza na labda ako na hiyo uchungu ya kijanake na labda aligaidiwa na shetani, si anaweza kufanyia vitu vibaya. Sasa unajua venye nimetoka nyumbani nikakuja huko Nairobi, unajua hizo vituko zenye wamenifanyia zote inamaanisha sikubaliki kwa hiyo boma. Sasa mimi ni hapa Nairobi na ndio kwangu na ndio kila mahali, ndio kila kitu. Ndio mimi naomba Mungu tu anijalie watoto wasome, angalau waniweke mahali nionekane mtu wa maana. Na mimi sijaelewa ni kwa nini waliniabandon hivyo. Manake nikirudi hapo nyuma, wazazi wa bwanangu walikuwa nakuja kututembelea sana hapa Nairobi sana, lakini si kujua kwa nini waliniabandon hiyo style. Manake mimi hata wakati nilikuwa nimeolewa, mamangu hakuwa anatembea huko. Mimi niko tu na mzazi mmoja, mama peke yake. Lakini wazazi wa bwanangu walikuwa wanakuja kututembelea sana. But mimi nishawasamehe na nika move on, nikasema wacha Mungu anisamehe, na kama nilikuwa nimewakosea ndio wakatenda hivyo, na waomba msamaha. Na unajua ni vizuri ukishaomba msamaha at least njia zako zinafunguka. So mahali mimi nawaambia mahali wako wajue mimi niliwaomba msamaha, na ninaendelea tu vizuri na watoto, isipokuwa niko na changamoto. Kulea watoto mayatima ni ngumu, na kulea pia mgonjwa ni ngumu, na kusomesha tena ni ngumu. Hata huwa anasema heri watoto wangu wote wangekuwa wazima. Unajua sasa hizi pesa zinaenda hospitali, zinaenda kliniki, zinanisumbuanga. Sasa zingine hata nakosa. Kevin ni mgonjwa, ako cerebral palsy. Okay, sijamzaa hivyo, nilizaa mtoto akiwa mzuri, akiwa na miaka 5. Kwanza alianza tu tuseme nikikumbuka vizuri venye alianza nikizaa Felix, lakini si kufuatilia. Manake siku ile nilizaa Felix, nikifika kwa nyumba Kevin alifaint. So sikuwa najua ni nini naendelea. So akagonjeka tu hivyo, all of a sudden akifika miaka 5 ikawa conversion iko juu sana. Akifika miaka 8 akapoteza speech. Hapo ndio niliona kuna danger. Ndio nilianza sasa kuulizia watu, sasa hii ni nini? Mtoto tu naamka asubuhi alikuwa anaongea na ananyamaza. So nikangangana ndio nikaanza kwenda mahospitali, nikaanza kwenda kliniki. Ndio nikaambiwa huyu mtoto ako na kitu inaitwa CP, cerebral palsy. Ndio nimengangana tu naye, tukapatana na madam mwingine pia ako na mtoto wake ako hivyo, anaitwa Lynn. Ndio akaniintroduce, akaniambia mtoto natakikana umpeleke hospitali. Alikuwa na converse kila dakika. Hata uwezi enda kwa choo, uwezi acha mtu, uwezi fanya anything. Na mimi hakuna mtu mwingine ananisaidia watoto, ni mimi tu. Sasa venye daktari alimuongelesha, alimfanyia ni examine, ndio akanituma hapa Jogoo Road, St. Stephen. Nikakuja kwa daktari wa Nairobi anaitwa Mbeyua, ndio akaniambia mtoto hata kama atatibiwa yafaa ende shule. Nikamuuliza atasoma aje na hata aongei, hata ajijui, hata anaoshwa, shule atafanya nini? Akaniambia kuna shule ya hawa watoto. Shule inatakana aende shule, ndio akifika 25 years urudishiwe, huyu atakuwa mtu mzima. Ndio akaniandikia barua, ndio nikatafuta shule na nikatafuta clinic. Sasa mtoto wangu anaendanga clinic, anaenda shule. Shule si kusoma, ni kulea. Kama saa hizi niko na hard time, kama wakati wamefunga,
wa kuachia sina. Saa zingine namfungianga hapa kwa nyumba. Namfungia naenda kibarua, kama nimeitwa kibarua, watoto wa majirani ndio wanampatia chakula. Saizi ako na miaka ngapi? Saizi ako na 23. 23 years. So Yeah. in the next 2 years Inatakana arudi. anatakana arudi nyumbani hapa. Arudi nikae naye hapa sasa. Nje itakuwa hard time sababu amekuwa mtu mzima. Ako ako mzima, yani kila kitu ako nayo. Sasa kubebana mtu mzima hivyo ni kazi ngumu. Wakati alianguka kuna mwenye nilikuwa nimeachia na jaiona mtu akikonverse. Sasa venye alianguka aligonga kwa kichwa kwa chuma hapo. Ikaanza kubleed. Mama badala ampatie first aid alikimbia, akateremka chini akaenda kuita huyo mama wa Njugu. Mama wa Njugu anajuanga Kevin. Akapanda juu haraka, akachukua akampeleka chemist hapo chini. Sasa huyu mtu wa chemist alikuwa na wasiwasi kwa sababu mtu wa dawa maybe ako allergic na dawa fulani. Ilibidi tu amfanyie first aid na amfunge hiyo wound, alafu nikapigiwa simu nikiwa job. Ndio hapa ndio aliumia sasa wakati alianguka. Sasa venye nitoka hii alianguka kutoka kwa kitanda, lakini anakuanga na ingine hapa yenye alianguka. Okay. Most akianguka naangukanga hivi. Hii kitu akimshtua inaanguka hivi. Lakini hii nayo alijisahau akaanguka. Na venye alianguka hii, unajua hata juangi akiumia. Hata ni kama jua hata aliangi, hata ukimchapa hawezi lia. Sasa huyo mama akakuja akampeleka hospitali wakafunga. Sasa mimi ndio nikaitwa tu kutoka Kiboroni, nikakuja nikapata amesaidika. But unajua ndovu achoki na pembe zake. Mimi huwa naomba Mungu na bado naomba Mungu kama ananisikia asinichukue mbele ya mtoto wangu, maana atateseka. Kama siku zake zitakuwa zimeisha, afadhali Mungu kama ananisikia achukue mimi, achukue mtoto mbele yangu, lakini asinichukue mbele ya mtoto. Juu nikitembea huko kwa barabara nikiona benye watoto wanateseka, wale wako na shida, na feel. Cha pili, ningependa kuambia wale watu wako na watoto kama Kevin, penda mtoto wako kuliko watoto hao wengine wako na afya mzuri. Ndio ufanye majirani wapende mtoto wako. Manake ukikataa huyo mtoto unafanya majirani wasipende huyo mtoto. Mpende kuliko watoto wale wengine. Ndio at least utabarikiwa. Manake mimi mahali nimefika, kama sio Kevin nisingekuwa hapa. Saa zingine nakuanga nimekaa hapa kama Sunday, nilienda kanisa nikasema sitaacha Kevin nyumba, nikaenda na Kevin kanisani. Ninashiriki na IPH. Kufika kanisa hivi ikiwa katikati tukaambiwa wajane wabaki nyuma. Nikabaki nyuma, nikaambiwa ungeacha mtoto nipeleke kwanza niende kumpea chakula. Akaniambia hapana, wajane wanahitajika Makadara. Tukaenda Makadara. Hata si kulipa fare, kuna mama alijitolea akatulipia, mwingine akalipa tukirudi. Nilienda nikapewa unga 3, nikapewa sukari kilo 1 na mchele nikapewa nusu. Unaona hiyo ni boost. Sinakula Kevin. Sasa nikapata na mama mwingine pia ako na mtoto hivyo. Nikampatia unga 1, nikamwambia ndio jisaidie naye. So Mungu ananipenda. Na mimi napenda huyu mtoto wangu sana. Hata kama anajikojolea sionangi, hata akinimwagia mate sionangi. Maana yake huyu mtoto ako na haki ya kuishi na hajapenda kukaa hivyo. Na sijaijua mtoto wangu ni nini ilimfanya, sababu sikumzaa hivyo. Unaweza muachia mtu nje. Unajua mtu ako na shughuli zake. Yeye hata concentrate kwa mtoto. Na maybe ameamka vibaya, ako na shida na hiyo conversion. Hautajua, utaona tu akianguka. Sasa hata afadhali hapa ukimwacha hapa hata akianguka, iko afadhali hata angukia kitu mbaya. Lakini huko nje huwezi jua ameangukia chuma ama nini. Kuna wakati ambaye unamwacha kama umemfungia kwa nyumba na hakuna mtu kumwangalia. Nikienda kazi juu huyo akienda shule na mimi niende kutafuta kibarua,
si namfungianga hapa. Sasa uzuri nafunganga kama nimempikia, sasa naambia either jirani ama watoto. Sasa kama wamefunga shule, kuna kasichana kako kwa hii nyumba na kaambianga kanakuja kanampatia chakula. Lakini kama hawako wameenda, kwa sababu saa zingine kufunga kuna pitana. Kuna mama ako na M-Pesa hapa. Sasa kifuli yangu iko na funguo 3. Huyo mama anaishingi tu na funguo moja, na hii ingine na wachanga temporary kwa jirani. Halafu ingine naenda nayo. Manake naweza kuja maybe kitu imetendeka na jirani ameenda shughuli zake. Kitambo tafute funguo, mtoto atakuwa ameumia. Sasa hiyo nakujanga tu anapewa chakula na mimi nafanya shughuli zangu. Ukiwa na mtoto disabled ni baraka kwa watoto wengine. Manake sikuwa najua mimi mtu kama mimi naweza somesha university. Sikuwa najua naweza zaa mtoto mchopi. Hapana. Na ndio last born. Sasa mimi naonanga hizi baraka Kevin angenipea zimekuja kwa huyu mtoto mdogo. Anaitwa nani? Anaitwa Felix. Manake huyu mtoto mimi wanapenda tu. Si utakangi kumuonyesha, lakini napendanga venye anainua jina langu. Huyo mtoto babaka akienda aliniachia akiwa na mwaka 1. Na nimemsomesha na shida. But nashukuru. Mostly bursaries ndio zinani boost. Mimi nikisikia mahali kuna bursary hata siwezi toka. Hapa tunaendanga hapa Uzima saa 9 ndio tuende kupanga line. Ndio upewe bursary ya 5,000. Nikipata madeni sasa, nimejaza madeni, niko na deni ya M-Pesa, niko na deni ya Mshwari na niko na deni ya KCB. Zote uko na deni? Niko na madeni kama hivi almost 30, kwa sababu KCB niko na 6,800 na wanaendelea kuongezea penalty. Aya, Mshwari nilikopa 12,000. Aya, hii pesa nilikopa 10,000. Hata sishikangi simu yao. Mimi wacha niwaambie, sishikangi ni namba. Manake sasa sina cha kuwapea. Niliwadanganya nikachoka na nikanyamaza. Sasa mimi nangojeanga tu, hata kama nikushikwa, wakikuja nitawaonyesha ile shida napitia na watoto. But nasemanga siku moja, juu huwezi kataa na pesa ya mtu, ni biashara yake. Mungu akinifungulia njia, nitalipa hiyo madeni. Na nitalipa hiyo madeni na nishukuru. Mimi hata nisema hata wakiniingiza CRB, bora tu Mungu akinifungulia njia nitalipa hizo madeni. Lakini mtoto wangu nilisema lazima atasoma kwa imani. Hata kama sina sahi, sina hata rent sijalipa, lakini naamini kwa imani mtoto atasoma. Unajua tunafurahisha about wewe Maggie ni ati Margaret. Uko na challenges mingi sana unapitia, lakini bado unafikiria like nikipata pesa nitarudishia hao watu, sababu sikukataa, nimekataa nayo. Nile tu hauna wakati huu. Sina wakati huu. Hata watu wakinisaidia wananisaidia kweli, lakini mimi nawekanga school fees mbele. Ile kitu sitakangi mtoto wangu kukosa masomo na kosa nini. Juu kuna tu vitu nilikuwa nato hapa nimeuza. Kama TV sina, niko na hizo nazioni. Mtoto asome. Okay, na Margaret, nataka tuongee kuhusu watoto wako. Saizi hawezi za ku-access watu wa saidi ya baba yake. Nao ni watu wao. Au huyu ni nyanya yake, huyu ni babu yake, au ni maanti zao. Unaona? Ungetaka kuambia nini your in-laws? Unajua, mimi ile kitu inanikasirisha. Wananikasirisha. Kulingana na mila ya Waluhya, acha nikwambie. Mtoto ni wa baba, si wa mama. Lakini ile kitu inanikasirisha, ningangane hivi, alafu mwishowe wajitokeze waanze kusema mtoto ni wetu. Badala wakuja, mimi ningewaambia wakiwa na roho wakuja wasaidiane ni tusomeshe watoto. Lakini kama watanini hivyo, kwa sababu hata watoto wananiulizanga kwao. Niko kinawaambia, mnaona watu wenu wananisaidia kweli. Na mimi nawaambianga mtu akitaka kwao atashika tu njia aende kwao. Mimi sina shida na wao. Wanaogopa sababu wakisikia ile changamoto na nilipitia na yenye napitia, inawauma. Sana sana msichana anakuanga na roho kidogo sana. Inauma, but mimi nashukuru Mungu. Manake bahati ni ya Mungu. Ukipewa bahati ni hivyo. So uwezi upewekea watoto limit, kwa sababu mimi sitaishi forever. Uwezi jua venye watoto watareact wakiwa wakubwa. Na siwezi mzuia mtoto, lakini sasa nawaambianga, si mnaona watu wenu washughuliki. Na unaweza kutana na mtu hivi na mnapitana tu.
na ni in-law wako, unaenda shughuli zako, hakuna salamu, huwezi jilazimisha kusalimia mtu. So imekuwa changamoto, lakini mi huwa na imani, manake mahali nimefikisha hawa watoto si yani pamebaki padogo. Shamba nimelima nimemaliza, pamebaki tu kadogo nipande, nianze kukula matunda yangu. Hata naambianga watoto nikimaliza kusoma mwanze kufanya kazi, mimi naenda kukaa nyumbani kwetu, na ama watafutia kashamba waninunulia, wanijengea, hapo ndio nitazikwa. Lakini sikuangi na morali ya kurudi mahali nilikuwa nimeolewa. Hapana. Juu huwezi juu utafanyiwa nini. Maanake hata watu wananiambia si ungeenda, kwa sababu uko na kila kitu, ungeenda uwapeleke mbele. Naambia ndio unaweza pelekwa mbele. Peleka mbele, uende kwa hiyo boma, ujenge ukae. Nani atakulinda? Si wakikukatakata usiku na wajui nani amekukata, si utakufa. Sasa mimi niko tu, lakini nashukuru Mungu. Okay. Na ungeomba Wakenya wakusaidia je tukimalizia? Okay, mi usaidizi yenye naomba sana huyu mtoto wangu wa university amalize shule. Kevin, dawa imenilemea, kama kunaweza kutokea muhisani anisaidie mambo ya dawa. Hata rent sijalipa miezi 2, but niliwaambia nitalipa nikipata. Hata jana alikuja hapa usiku nikamwambia mimi siwezi jifungia kwa nyumba, hapana. Lakini ile kitu ticket yangu ni Kevin. Haiwezi nifungia mlango kama niko na Kevin. Wananiambia mama tafuta pesa ulipe rent. So kama kuna mtu anaweza nisaidia. Na tena chakula hapa kupata ni ngumu. Unang'ang'ana lakini utafanya nini? Ile kidogo napata ndio nakula, lakini kama kuna mtu anaweza ni simama na mimi, alafu nifungue ka business kidogo. Kama naweza tufungua ka business nifanya, kama ni duka nikae hapo na Kevin. Manake Kevin yako karibu kurudi. Hii kutoka kwangu wakati Kevin atarudi hapa itakuwa challenge. Juu huyu amekuwa mtu mkubwa, si mtoto mdogo kusema utapeleka daycare. Hapana. Juu hata ukitafuta mtu wa kusaidia Kevin, anasaidiwa akiwa tu hapa. Daycare ukipeleka na huyo mama unapelekea yani watu wengi wanashindwa na hii nini ya Kevin, hii stage yake. So si kazi rahisi pia. Na si kila mtu ataweza kufanya na ile upendo wa mama unamfanyia, unaona. And I appreciate you for that. Najua si kazi rahisi na unafanya kazi poa sana kama mzazi. Na wazazi wengi sana ambao wametupa watoto wao wenye wako na special needs. Lakini wewe umetunza mtoto wako, we've seen that. Tumeona unamtunza, unampatia chakula, unamsafisha. Alafu nimemzoesha kuhug. At least ukiingia aongei, akikuhug unajua mko pamoja. Anaonyesha mapenzi na communicate pia na through hug, and that's so beautiful. Juu alikuhaga, kahug director Shiro pale hivi, unaona. So ni kuonyesha pia wewe mwenyewe kama mzazi unamwonyesha that love. Unaona, and it's very important. Na wale wa Kenya ambao wangetaka kukusaidia wanaweza kupata kwa namba gani, Margaret? Kwa wale wa Kenya ambao wanajitolea kwa roho yao, wanaweza nisaidia pamoja na familia yangu. Namba yangu ni 0721 650 298. Na jina inaandikwa Margaret Fedha. Okay, kwa Kenya mimi nashukuru kwanza kwa kupatana na huyu madamu anaitwa Ann. Na nashukuru tena mwenye alipatanisha yeye na mimi ambao ni ndugu Silas. Na Silas naye alipatanishwa na mimi na Madam Kabeni, Esther Kabeni. So kwa hao watu wamekuwa msaada wangu wa karibu sana. Na kama Ann nimeshukuru sana kupatana na wewe. Mimi ukuona tu kwa tuko na angalianga tu YouTube na kuona tu, kama juzi niliona ukioji kama Madam kengine kalikuwa anafanya Saudi Arabia. Sasa nikuanga nasema huyu mtu Mungu haiwezi niletea yeye hata mimi nimuone. Lakini Mungu ni nani? Na Mungu ni nani? Sasa nikaona venye nilipigiwa simu hata nilikuwa nafikiria ni hao watu wa madeni kwanza, nikalenga. Lakini venye ulijiintroduce nilisema tu sasa wanakuja tu kunishika, wanajifanya ni. Lakini nikashukuru. Nimeshukuru sana venye nimecommit. Na ninajua through wewe
tutapata mwangaza. Amen. Watoto wangu watapata mwangaza, na Mungu akulinde sana, akupe uwezo uendelee kusaidia watu wengine. Amen. Na mimi nakuombea sana, kitu yoyote isikuguze mpaka mwisho wako wa dari zako. Na nashukuru tena watu wa kanisa yangu venye wamenishikilia, kanisa Sinai PAG, venye wameniongoza na wananisaidianga. Na Mungu awalinde na wape neema na muendelee kusaidia wengine hivyo. Na hata wewe na familia yako Mungu awalinde na wape neema. Na nataka kukushukuru sana kwa kukushikilia familia yako. Like venye nimesema tu pale mbeleni, wazazi wengi sana na tumefanya hata hizo story za wazazi ambao wameabandon watoto wao wako na special needs, lakini wako umemtunza, na Mungu azidi kukubariki. Amen. For that. Kazi nimesema si rahisi, na wewe unaifanya inakaa kitu rahisi. But sababu unaifanya na love. Na love. Unaona, unaifanya na love na care. Hiyo ndio kitu muhimu, si ndio? And now nataka kuappeal to you, to family, please let's come through for Margaret and her family. Mtoto wake na need school fees, akona madeni. Please, I know you always come through for our guest that you're going to help us, si ndio? So please take her number, call her, hata kama it's with kind words, whatever you can, as little as you can. She is going to appreciate that, si ndio? Sawa. Thank you so much. I know you're going to come here to do a follow-up because of you.